Leo nataka tuzungumzie sifa kuu tano ambazo wanaume wengi wanazipenda kutoka kwa mwanamke au kwa mwanamke ambaye anampenda au kwa mwanamke ambaye anataka aishi naye katika maisha ya kawaida. Sifa ya kwanza ni maisha yake halisi. Hii ni sifa ambayo wanaume wengi wanapenda kutoka kwa mwanamke anayempenda. Kwa sababu wanaume wengi hawapendi mwanamke awe anaishi maisha ya kuiga na maisha ambayo sio halisi, bali aishi maisha yake kama alivyo. Sifa ya pili ni kujitegemea. Hii pia ni sifa mojawapo ambayo wanaume wengi wanaipenda kutoka kwa mwanamke, kwa sababu wanaume wengi wanapenda mwanamke ajitegemee, apambane ili kuweza kuleta kipato katika familia au katika maisha ya kila siku. Sifa ya tatu ni heshima, utiifu pamoja na busara. Wanaume wengi wanapenda mwanamke awe na heshima, awe mtiifu pamoja na busara katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo mwanamke inatakiwa uwe na vitu kama hivyo. Sifa ya nyingine ni kujiamini. Wanaume wengi wanapenda mwanamke awe anajiamini, mwanamke ambaye anajiamini na pia anapambana ili kuendeleza au kulea familia au kuonyesha upendo wa kweli. Sifa ya muhimu pia ni mvuto. Wanaume wengi wanapenda mvuto kutoka kwa wanawake zao au mwanamke anayempenda. Kwa hiyo mvuto ni sifa mojawapo ambayo ni kuu inayovutia wanaume wengi sana. Haya ni baadhi ya mambo ambayo au baadhi ya sifa ambazo wanaume wengi wanazipenda kutoka kwa wanawake au mwanamke anayempenda katika maisha yake. Asante kwa kusikiliza, usisahau kusubscribe.